Hello, mambo vipi? Niite DRAMA. Asante sana kwa umeshabonyeza button nyekundu kuchini ya video yako. Karibu sana ndani ya Shingiro TV kupata zile update ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nikisema kwamba wimbo wa malikia wa muziki wa Bongo Flava Zuchu ambao umejulikana kwa jina la Sukari imefikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube na kufanya Zuchu kuweka rekodi nyingine pia ama rekodi ya msanii wa kwanza soul artist Tanzania kuweza kufikisha viewers nyingi kama hizo. Na hapa tukisema kwamba yakuwa ni msanii wa kwanza nchini Tanzania kufikisha views milioni 100 kwa wimbo mmoja ulioimbwa na msanii mmoja ambao tunasema ni soul artist. Wimbo unaofuatia baada ya Sukari ni jeje ya kwake Diamond Platnumz na yenye jumla ya milioni 94 ambao tunasema ni soul artist. Moja kwa moja ni sema kwamba star wa muziki ambaye ameweza kupostiwa kwenye mitandao pia ya kijamii imeandikwa star wa muziki wa Afrika Simba Diamond Platnumz amempongeza msanii wa kike Zuchu official kwa kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka Afrika Mashariki na kuwa na video yenye viewers nyingi milioni 100 bila kumshirikisha msanii yoyote. Ukiona kwa macho ni kama jambo la kawaida, ila unapojaribu kulifanya ndio unajua uzito wake. Sukari by female artist 100% Swahili song no future rapper akisema kuna hata featuring moja artist song hapa akisema 100% Swahili song bila hata featuring viewers milioni 1 hapa akisema ni heshima kubwa kwa Wasafi Classic Boy kama WCB record label hiyo hapa tukisema music industry na nchi imeandika Diamond Platnumz. Hapa nikisema ni maneno yake ambayo Diamond Platnumz ambayo ameanza kuandika ukiona kwa macho ni kama jina la impact tunafikia hapo. Zuchu amefanikiwa kupata viewers hao kwa ngoma yake ya Sukari inayokaa miaka 3. Hapa nikisema ngoma hiyo imeshi YouTube channel yake kuanzia ilikuwa ni tarehe 30 Januari 2021 imeweza kuishi vizuri kabisa. Na hapa nikisema kwamba viewers mpaka sana kufikishia news hizi ina viewers milioni 100 na 85,432. Moja kwa moja basi niseme ni si mnyonge sana wa fadhila, nizidishi tena na kusema kwamba posti hii imesema Zuchu amefanikiwa kupata viewers hao kwa ngoma yake ambayo inaitwa Sukari ilionekana miaka 3 iliyopita hapa nchi iliyopita chini ya uongozi wa record label ya WCB Wasafi ambapo ndio imekuwa ni ngoma yake ya kwanza yenye viewers nyingi sana. Na hapa nikisema kwamba Zuchu amempita Diamond na kuweka rekodi hii baada ya Sukari kufikisha viewers milioni 100. Unahisi ni kitu gani ambacho kitafuata? Moja kwa moja niseme kuwa ni malikia wa muziki toka East Africa, lakini sio mbaya kama nitakufikishia zile zingine ambazo zinasemekana mitandaoni. Dada moja ambaye ni msanii chipkizi hapa akisema Lakisha Tanzania ameleza furaha yake baada ya Diamond Platnumz kuingia kwenye DM yake. Lakisha Tanzania, Lakisha, hawezi amini, sijalala tokea jana DM ya Diamond Platnumz ina maana kubwa sana. Kama Lakisha anaweza kuongea hivi, Zuchu aongelee mangapi? Aisee, tukiachana na historia za Zuchu, tuingie kwenye stories za hapa ndani. Hapa nikisema local history am local news ni kwamba msanii nguli ya msanii kutoka nchini Burundi Nzeimana na Sorsalom kama Lolilo ameweza kuachia kibao ama kitima nashid ama kaswida yake ambayo amepatia jina la Astaghfirullah. Imekuwa ni tarehe 23 Mei 2024. Ni mida kadhaa tumekuja kwa notification kwenye platform zetu inadondoka vile kuja kuangalia kumbe Simba kaachia kitu. Basi moja kwa moja asante sana kwa mshajiunga na Shingiro TV. Niseme kwamba unaweza kanita DRAMA ubuki bususera aba kubwa bose. Sio mbaya kama utaacha komenti yako, sio mbaya kwa mmoja unataka kufanya matangazo. Stoke. Okay.